Guys, karibu sana katika Mzuka Kibao TV. Of course, naitwa Ndiga Kalambada. Siku ya leo, before aongee, nataka ni mcongratulate because I think ukiangalia our first interview na Jeff Nyatanga utawala studio, environment unaona it's totally different because hapa juu tumeka hiyo link unaweza angalia, sawa? Jamaa ametumia pesa mingi sana. I think niliona TikTok mali jamaa anasema it's a billion worth studio. So atakuwa na confirm how much is the studio. Because equipments beza vitu zimepanda kulingana na exchange za dollar, na I think kama ni kununua ujazinunua this month ulikuwa umenunua. So labda ile wakati dollar ilikuwa juu. So wakisema billion worth, you'll confirm that, okay? Billion. So okay. Tuko na Jeff Nyatanga. Of course, congratulations bro. You are doing a very good job. Tofauti na kazi studio pia unaona umerembesha. Yeah, tunajaribu. Kama vile nilikwambia tu last time. Yeah. I think last time we promised something big. Yeah. This is it manze. Tunajaribu kidogo. Tunashukuru Mungu place tumefika. Yeah, it has been God from the beginning. I can say it's million worth. Yeah, million, yeah. Not billion. And billion ni too much. Hey, billion, look, I don't know how much. Kiongelea billion, hapa kuna rooms mingi, kuna studio one, studio two, studio three. So, zote zinafika billion. I think whatever I've spent up and down is around, tunalekea almost four. It's 3 point. Yeah, up and down peke, ili nikula 1 point. Plus the equipment in the bye-bye. Almost, yeah. Njoja hapa nimenua vitu mpya zote. Yeah. Sio zilo likuwa natumia kwa ile studio. So, unawata changes a lot. Hata zile system za ile side aziko hapa zote. Alafu pia unajua kuna place tunajenga hapo sasa mpya. The main purpose of this ilikuwa ni a mixing and mastering room. So we have the main recording studio yenye wanafanya finishing hiyo. Yeah. So na record huko na transfer data huko. Yeah. So it's tuweka tu hapo kwa a million worth. Yeah. Nishatumia around 3.6, 3.5 hapo, 3.6. Haijaisha bado. We are talking around 5 million. Let's see vile Mungu atatupeleka. And kienda na bidii. Yeah. Pesa yote imetoka hapa umekuwa ukisave. Because nakumbuka the first time ukianza studio, jani vile ilikuwa from Ampex and whatever, and now 5 million worth studio. Apart from music, muziki kuna pesa, but then uwezi tu nini uwezi okenyal chimurigi tomteri. So wasabu timu meandering, searching and giving away, searching and giving away, and we have other businesses we run. So ukileta left na right, unagawa, unaweka katikati, you do what you want to do. Yeah. Kitu gani meko drive, how you spend all this thing kwa studio? Because kitambo ulikuwa unatumia studio ya less than 500k. na ilikuwa natoa kazi sawa. Yeah, now, kitu gani mefanya Jeff aweze kuspend 5 million on a studio? First, it's a dream. I've been dreaming of maybe standing out in a Luo nation as one of the guys when you're gonna good, come as your best, but good recording environment. And I think we are on the track. Again, napenda muziki sana. I heard from mangeni, so I want to give the best kwa my line of duty. So that's what has been driving me kila siku, kila time. Nataka ni, hata kama mi sio the best, but ni stand out. Watasema, ukisema Jeff Nyatanga, usema utawala studio. Ai, uwe jamaa, yo line yake yako sawa. That's what I'm fighting for. Yeah. Bro, tumeona Gen Z's na wasanii wengi wameongelea kuhusu finance bill, sawa? Umesoma finance bill? Nimesoma, bro. Kitu moja tu, labda kitu moja gani imekukasirisha sana na finance bill? Hey, vitu mingi, but kitu moja imenikasirisha sana ni ile ya land. Manze, ile sasa shamba sio yenyu. Kama hujalipa shamba annually, unajua sasa hiyo government wanaweza ichukua. That is, hiyo ina irritate sana. Na chenye naweza ambia ma Gen Z's hapo nje. As much as pia unajua, tuseme revolution, tunakataa financial bill, but pia lives, unajua, lives pia matters. Tuhu tunawaombea, mi pia unajua niko barabarani baba. So anytime tunaenda hapo nje, tunaweka tu pia God mbele, juu unajua ni maisha. So, but we hope for the best. Yeah, tunaomba hii kitu bana, ni kubaya.
niko baya, niko noma. Kila mtu anakuwa affected. Kila mtu anakuwa affected. Juu unajua once kwenye nyumbani uwezi kaa kwa shamba yenu freely, that you have to pay. Na mseme maybe mko na around 5 or 10 lands, which means you'll be paying kama mmejenga, kama hujajenga. So you see kitu kama hiyo, alafu upate kama hujalipa mnaanza kunyang'anywa lands. Ile inahuzunisha sana. Alafu maisha ni juu, taxes zimekuwa juu sana. So the bill is too much. Yeah, that's my take. What's growth your Hangla music according to you mpaka sai? Growth kwa Hangla music ni mingi sana. Sai unajua Hangla music wanalisha watu wengi sana. Watu wengi wanakula through Hangla music, like the big five. Wacha niseme hivyo. Yeah, you see maisha yao kama imechange kabisa. Unaona wako kama ile ya kitambo ya I can't mention names, but the kitambo guys ilikuwa una nilisikia kitambo, unajua ulikuwa unapiga hadi ngoma kwa sababu ya chakula. Oh, yeah. Yeah. Unapiga tu uli upewe ugali na maybe samaki ama kuku. Alafu unarudi nyumbani hivyo. Ile ilikuwa mbaya, but we can't neglect them. You happen to walianza nayo the beginning. So Angla ya sahi is very modernized with intelligence. Watu ni wa wise, watu najua maana ya pesa, they use it wisely, they grow their 1 to 3 things, and investments ziko mingi sana. So sahi siwezi sema hakuna hit artist mwenye haja invest. Hiyo maybe sasa ni mjinga tu. So, inferences is, but sahi siwezi sema kuna hit artist mwenye haja invest. Hata kama ni kadogo, hata kama ni kiosk, yeah, mtu wa invest. Yeah. Msanii yote bora tumeguza kidogo invest. Guza tu kidogo, jua iko mingi by the way. Sasa hata kwa industry huwezi stop for a very long time. Juu watu ni creative. Watu ni very very creative, and huwezi kaa hapo juu for more than 5 years. Ni tricky unless you are wiser. Yeah, industry ni tricky. Watu sana sasa the young artists, the young generation artists, the Gen Z artists. Ai wanakuja moto sana. Fortunately for us, wengi wao ni from Utawala Studio, and I can tell you they are very very wise, and they have bigger dreams apart from even music itself. Yeah, so tunawaambia pia, whatever I can tell artists sahi, pata kidogo, invest, ikuwe na multiply daily. That's it. Jua iko mingi. Yeah. Sani, get kidogo, invest. Haiko mingi by the way. Juu sahi una hit tu kidogo hivi, utoe hivi, guze 1 month, 2 months, mtu ametoa ingine, inaguza. Yeah. So ni hivyo tu industry hiko. Talking about ngome inakaa 1 month na mtu amenyamazisha, sawa. Wewe ni producer. Do you think ni creativity ya msanii ama kitu gani inafanya? Ngome imefanya vizuri, sawa. Na all of a sudden, the lax abunga ametoa yake, imeangusha ya Wandiga. Kitu gani inafanyika? One, ni creativity. Alafu tu, njua tuko kwa modern world sahi, pia ile kuna kitu naitwa boredom. Mtu nazasikia ngoma yako, hadi sasa ikuwe too much, na ataki kusikia one food daily. So, which is good, mtu akitoa pia. In a favor artist wengi. Sahi watu na dance, nini, wana dance message. So, mtu atoe ngoma yake, nitoe ngoma yangu nzuri, ukuje na ingine, nzuri kushinda hiyo. Tunaenda na wewe, but thank God pia waachi watu wengine. Tutakusikia tu, but huyu ndiye ameshika. So ni hivyo tu. Wasani wadogo saa hii ni wa creative. So mtu unasikia ngoma ya mtu imetoka leo, inakulakula kulakula, alafu mtu akitoa tena nyingine. Ni hivyo tu anapewa attention. So ni attention seekers. Mtu akitoa wanakuwa creative, mtu akitoa, mtu anatoa. Which is not bad. Siwezi pinga ati mtu akitoa aachie mtu mwingine. Kila mtu akona fans wake, kila mtu anatafuta. Yeah. Kuna statement to producers, kuna statement ya fellow producer, think pia me learn from the same person. Anaitwa nani? Maka Judo. Leza kumake asema, Javan. Leza kumake asema, producers, mnafaa mstyle up, mchange the style of music you are doing. What was your take on that? Because metoka kwa mwalimu moja. It was positive. My take is very positive up to now. But you know, okadwa gawachigi colleagues. Eh? That's why ulinyamaza. Hiyo story yote uliko. Sijawahi respond. Yeah. Ni tu ile. Maybe anytime you make a statement,
jiulize, you know, unaweza make a statement unasema watu wenye kwa hii room wote nimesema hata wote ni wajinga. Alafu uko nao kwa hiyo room. Umejinclude. Yeah, so hiyo unajigonga. But whatever he said is very wise and mwenye ulisikia kwa positive way, mimi nilichukua positively. We love to, we are working on 1, 2, 3. Maybe hata kama haijaonekana. You know, we work daily, we do researches daily. So hata kama haijaonekana saa hii, itakuwa inaonekana tu pole pole. Hii kitu pia ni kama revolution, haiwezi kuja mara moja. Yeah, so it was positive, it was a very positive advice to all music producers Kenya nzima. Si hata wenye wako saa hii peke. Hata wenye walikuwa kitambo, we can't be using the same things from the enzi za kale up to now. So I think message iko clear. Alileta idea poa. Hata hao wakitambo pia waingie, watu waanze ku create a lot. Me personally, I'm working on maybe new ideas. Yeah, nitu unajua new ideas pia zikujangi unatafuta. Yeah, you have to source kabisa, and that's but the current ideas to nasikia kwa ground hata zenye tunatoa huko, I think there kuna message inatumika mahali. Yeah, juu ngoma ikai tu. Yeah. The other time, Wuod alisema kwamba yeye ameingia kwa gospel fully. How is that going to affect music, especially your Hangla music? Wuod ameingia kwa music gospel. Gospel music fully. Maybe watu walisema. Yeye alisema yeye mwenyewe. Anasema yeye amekuwa apostle. Anaweza kuwa apostle but hajaingia nini? Hajaacha. If at all ameacha kuproduce nyimbo za Hangla, amefocus kwa gospel peke yake. Is this going to affect the Hangla industry? If any case atawacha, juu hajawacha, it cannot affect the Hangla industry. Juu one, the moment atakuwa naacha, atakuwa ametrust the guys ameacha hapo. Juu hao ni watoto wake wote. Sisi zote ni watoto wake. Eh? So the moment atakuwa nasema, now my sons, I think it's high time niwaachie. Of which hajafanya kitu kama hajakuja clear. Aseme, guys, maybe akikuja, nimewaona anasema, nawaacha. But it's now a norm. Kila time anasema, anairudia the same thing. So siku atakuwa anasema, now this is public. I hit my fellow engineers. Aseme, sasa nyinyi, nawaachia hii kazi. In fact, asiseme ameenda gospel ama nini. Aachane na production. That's the day atakuwa anasema, nimeachana Hangla. Juu production ujua ni kazi. So wezi sema tu, mi na produce gospel music peke, kama na produce Hangla music peke. Sasa nimewaachia hiyo gospel hapana. Hii ni kazi, na kazi unajua, hata kwa ofisi kuna wenye wameokoka na wenye wajaokoka. So lazima wamingu labu. So ni haezi acha, Hangla music production, haezi acha. Hiyo, hata mi najua haezi acha. Siku inyara sema, nimeacha production. Si ati nimeacha Hangla music ama gospel music hapana. Sika ameacha production, na natuachia as safe hands. That's the day changes zinaweza kuwa. Maybe tunaweza feel the uzito alisikia vile alikuwa naanza, ama tunaweza sikia the ease juu tuko wengi, I don't know. But itakuwa experience ingine different. But sahi, kama ni kwa mdomo tu, hapana. Mi najua hajawacha. Hata wai bado. Hata acha bado sahi. Yeah. A lot of female musicians wamekuwa kicomplain issue na producers. The producers are taking advantage of them. Sawa. What's your take on this concerning, because each and every day, I think kila mtu anataka tukue na female musician kwa Hangla. Sawa. Na ukisikia like 1, 2, 3 CD producer and discourage and things like that. What can you say about this? Nilisikia. I've been hearing, see, at the first time or second time. The female in the industry, I can blame the female artists. Most of the female artists hawataki kujituma. Hii issue I think niliwahi tatua on our first interview. Female artists hawataki kujituma. They like the easy path. So, the easy path, mimi kaa niko na studio. Mimi studio ni yangu. The easy path ni, ukisema wewe unataka kukuja kuimba free. Most of the time, unajua female pia, I don't know, sijasoma wasichana sana, but somehow they might feel guilty and feel like giving something back and they can't give money. So you see, hapo ndio wanajipatanga kwa mtego. Most of the time, female wants to give something back, but they can't give money juu wengi hawana. So wanajikuta kwa mitego za hizo tendo. Two,
To all producers, kila mtu, I think just respect your work. There is tamaa. Kuna tamaa, but kuna kazi. Kazi should be more important. So just self-control, be disciplined in your work, and things should be working out. Females should be protected. Female artists were quite protected. Junior church. So, Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Juu, ni kubaya. Unajua pia, au wenyewe. Siwezi blame producers peke. I blame producers ndio. But female artists pia, they should now start thinking of how they can bring money. Mtu asione tu, aizi lipa. Most of female artists. So, though, mimi nae wenye nimework now, they try. Alafu mimi pia nimependa kusupport talanta, but female artists walipe studio. Yeah, female artists, they should pay studio, and they should not... They walipe full amount. Na wache kuthink of paying with any other different means. That hiyo inatuweka kwa mtego kama wasani, kama producers. Alafu najua publicly, watu wanaona ni sisi ndio wabaya ama nini. Nilisikia mtu alisema panya kayoke kwa nimequote, but I don't advise for the yokering of punch. I don't advise for the yokering of punch. Kindly, female artists, lipeni producers wafanye kazi safi vile unafanya male artists. Yeah, ni hivyo tu, sio hakuna shortcut. Kama unajua ukiingia kwa music industry unasema wapi unawe? Wapi unaweza? Nataka compete na men. Men are hard workers, wengine wengi wao, mostly wenye wanakuja hata hapa kupiga test. Wanafanya mjengo ili wapate do. We pia do something, upate do, kuja nao studio. Unajua ukikuja bure na wewe ni mrembo. And you are ready to give something else. You are ready, unajua kukua mrembo si mbaya, kutaka kuwa artist si mbaya. But the female themselves, they are ready to give out something else. Kama sio pesa. Unajua hiyo ni mbaya. Hiyo wanaweka ma engineers. This sio mimi. But my advice, any artist, male, female, just at least ili msikuwe na mvurutano na producers hapo mbele. Juu unapata hata kama sio the female, hata male upcoming artist, they complain, oh, producer amefanya nini after ashakuwa successful ama kitu kama hiyo. Ili tu kuwe successful vizuri na usikuwe na lawama na producer yoyote, male or female, just look for money. I think it's better. Or talk wise na mkae na agreement na producer. Ikuwe, kama utakuwa unalipa hivyo, sign. Kama wewe ni female, sign documents. Hata mimi naye nitakuwa natumia punani nikilipa na studio. Ama kama isikuwe studio nyingine, kama ni male, msign na engineer wako, mseme mimi sina pesa, nikuwe signed kwa hii studio ama nitakuwa nalipa hivi. Na sita complain after nikishapata, you see, yeah, juu hiyo inaonyesha picha mbaya kwa producers, and they wao wananyamaza wakati huo, ama wao wana insight ama wana feel maybe bad after kufanywa matendo kama hizo. Yeah, so I don't advise for the nini. Kuwe na agreement, sawa? Yeah, agreement. Yeah, so tusisikie like natuandika bwana sechema anytime unaona producer kuna msanii yeyote kwa studio au wana making agreements zao peke yao na management yao. Mostly hawana managers. So wanakuja tu studio, Jeff, niko na talanta, ningeomba unisaidie hivi hivi. Naambia, oh, kukusaidia sio mbaya, but hizi recording tunafanya na 20,000 per song, example. But then unapata, oh, hiyo naye, hasa hakuna. They start giving you weird, they start looking at you weirdly pia. Sisi ni wanadamu na ni wanaume. We read signs and gestures. So tunaona huyu okay anaeleka hii mwendo kama huko self controlled kama mimi. Tuache hiyo na hapo. Anyway, Jeff, yeah. Nimesikia hapo umesema msanii unamfanyia kazi poa, then baadaye akishakuwa same fulani wanaanza kusema ati producer hivi na hivi, sawa? What happened between you and Papati? Because alipost sana wewe sijui, anyway, mtu alihaka account yako jaiongelea.
Account ya nani? Yako. Oh. Because Papa Titu leona post zake. Zilikuwa like several posts. Lakini he's Jeff. Mm oh. Jeffa. So watu walikuwa wanajua labda ni kiki. Tumana Jeffa menyamaza. Mm. One, I don't usually I don't participate in kikis. Do I believe in good work sells itself? Issue ya Papa T Wunyarongo. I gave him a nickname. I nicknamed him Mopao. By the time tulikuwa tunamjenga jenga kidogo tulikuwa tunajengana. This guy is good, talented, not humbled. That's what I can say. But highly not humbled. Very full of himself. Though ni mtoto mzuri, by the way. Ni kijana mpoa, akiweza change on 1, 2, 3, which is being humble na kusikia opinions. I will let opinion kwa meza, sikia ya huyu, then you decide wisely. Papa T's issue, siku ichukulia poa. As much as siku ongelea on Facebook, juu hapo, that is the public domain aliyekea, but siku ongelea kwa sababu, I think I'm a father to Papa T in music, so siwezi kuwa nianze kugombana na yeye publicly. I think I even have the text. Papa T alianza kupost. Mtu ndiye aliniambia, my PA Eric aliniambia, bana Papa uko na issue na Papa T. Nikamwambia aje na Papa T. By that time kuna gym hapa nje. So tumetoka hivi nje. Tumetoka lunch. Tunamwona akoji. Ah, Papa T Bunyarongo. Uko fiti. Kuingia hivi, Eric anambia, ah bro, nimeingia Facebook, kwani kuna issue na Papa T? Ah, nikona issue na Papa T. Aje. Nikaingia Facebook, nikaona 1, 2, 3, kelele. Ah. Nikamuingilia inbox, nikamwambia, ah bro, what's up? Kwani kuna jambo na hujaniambia? Akaniambia, badala nijibu rudely. For the first time, I'll nijibu rudely hadi kaniingilia. Siati, amewahi nijibu marudes, but I've been assuming, you know, I'm not that full of anger guy. Napenda vitu zinaenda pole pole, tunatatua issue kama hiko, tunamalizana nayo. But the guy alinijibu vibaya, bro, nimechoka nataka kulala. And nikasema, ah, maybe, ametoka gym, sincerely amechoka, anataka kulala. Nika assume. So tena, immediately after yu kujibu, aka post. So zimekuwa mambo, mi nilikuwa inbox, but then most of the time nilikuwa inbox. Bro, kai nkoda gewatch? Yeah, I think it's good. Kama maybe to meet, uniambie, iko hivi na hivi. So yeah, ameenda akaweka mtandaoni. No, nujua, at that time, ananiongelesha vibaya, nikimuliza, nini mbaya, what's not happening? So I look to that guy. So I decided to cut him off. Nikamwambia, yo, hata sitaki kuongelea mambo yake mingi sana juu. He knows where we began. For the first time, siku nilitumia audio, video record. Yeah, around 30 seconds. Kwa WhatsApp. Kama kunyumbani ushago. Kapo do tagore. Though, it's life, eh? No, he was humbled. I have a friend, alikuwa. They, most of the time, kama na sponsor, mtu ama na sign artist, na itanga rafiki yangu anaitwa Felix Wanyaboro. Mbea bro, kijana kwa talent hapa, kuja umsikie. Felix naye na jokings zake anaambianga, bwana bro, vijana bwana unawasaidianga tu hivi. Wanaanza kuchange. Juu sio Papa T's case ndio imekuwa fast. I had a case kama bado ni kwa hata FOD. Kuna mtoto anaitwa Prince Kafaya. Alikuwa ni talented hata sahi. Highly talented though alichange on my case, but yeye pia alinirusha maneno vibaya. Sana. But since tulishasameana hizo zilipita. So you see, any artist who keeps some idea, vile nisema hapo, they feel like now they don't need you anymore, that there are a lot of options, so they can do whatever they want, which is not bad. So inategemea vile sisi kama producers tunazi, I think sio mimi pekee ni victim. Most of these guys wamenyamaza tu, but they pass a lot, they pass through hizo issues. Hiyo mambo yake ya Papa T niliachana. Nisema, after all, he's living good life now. That was the goal.
Goal ni moja tu. Kupigana na chase the bag. Ni money. Yeah. Ukishapata bag, uko fiti, maisha sawa. Now you stay in high places like where we stay. We are good to go. Kama you can be my jirani in my estate. That is it. So, excuse me, stay in the high places. No, mimi na bado niko chini. Kama umenipita pia ni sawa. So, Jeff, kumekuwa na story ya pete. You are the first producer. Nataka weke kitu wazi. The last time tulikuwa na Alex Wodichiga, aliconfirm iko. Sawa? Sawa? That's something iko, sawa? Wewe ni producer. Wasani wanakuja studio yako kurekod, sawa? Na usifiche, sawa? Hata kama mimi ndio nishakuja studio yako kurekod na pete na weka kwa microphone, eh? Ndio ngoma hit. Ndio ngoma hit, sawa? I hope I'll find this message. I do get them a lot. But mingi wana delete. Nikubaya. Because mambo ya pete. Yeah, because mambo ya pete, wewe ni producer. Wakati ngoma msanii ataka hit, I think anafaa kama ni mganga kuje nayo studio. Wabebe waganga sawa studio. Pete is not enough. Mostly when you have pete at our hit series. What is pete? Oh, kijana alikuwa mwaisa akadelete my messages. Aya, cheki. Aya, aya. We. Ali delete is all. Ali jod. Aya. Oh, kuna message. Kuna message. Hey, I am the owner too. From here, then here. Hey, I'm a delete. But then, kuna message. Uwera Nyatanga. Usipna, adwa ni konya bana. Pinyika, jikonya ure usipa. Akale matekra, sete ya mkaka dhano. Tokose bidu mayotu koda. Unyatanga. Ukawuo kodi na pimuwi. Adwa ni ikonya usipa. Adwa ni anendra kaka jomoko. Kaka jomoko usipna. Kiye, konya ura saiba. Akale matekra, adwa nyota. Konya. Niko serious. Mwondika ni niko serious. Mwondika ni ya kikitamri. Kuna message atenga, but mwondika ni kitamri. To pinya na wapinya, mwabiro rado kodie gino. So. Hizo delete, haka delete. Ame delete mingi. Zilikuwa the voice notes. Na siyo hiyo peke, hiyo ni sample tu. Wanakuanga hapo, miadi kwa SMS nyewe. Hey, what is pete? One. I think kikadonje watch pete mangani nekech. You know, weshimaga ajuoke. And sorcerers were even there in the Bible. I believe in the Bible. Sorcerers were even there in the Bible. Adi kuna wakati, kuna prophet, is it Samuel? Alitolewa kama shakufa. Ada kamgea na soul. Through sorcery. You see? So, sorcery iko. Atuwezi pinga. Mwenye nakataa ati hakuna kitu kaa hiyo. Uyo ni mwenye maybe anaficha kitu ama nini. Is there. But, chenye mimi nime believe in, ni whatever you believe in, ndio inakusaidia, inakuhelp ama inakudestroy. So, pete hiko, hata kama si pete, hata bangli, nini, vitu ziko mingi. Hata maybe saa zingira ni saa. Yangu niko na rangi mingi. So, vitu ziko, things happen, vitu, watu wako na miambu mengi. Unajua kila nyumba na visirani vyake, so, vitu ni mingi sana. So, siwezi pinga ati nini, but whatever I know, mostly, most of the artists, sana sana upcoming, they think those things are there, awaja join, but they use pete as cloud chasers. You see, mostly, wanasema ati kama watu wakuongelei, out of sight, out of mind. Eh? So wakati watu nasema, America? Oh, na anaitwa nani? Is a plus. Mtu anakutafuta platform, anaanza kukufollow. Aone, unaendanga aje na pete. Yeah, so mostly, most of the upcoming artists wanaitumia kama cloud chasing. But, iko. Kuna real pete. Ziko. Ziko pete, hata wewe ukiona hivi. Unasikia majinji. Ziko. Pete iko. That's what I can say. Pete iko. But whatever you do in the world, zinakufuata. So that's what I can advise. I can advise any artist. Whatever you do, see what artists wanatumia pete peke yao. Hata ma pastors. Vitu ziko.
whatever you believe in inakusaidia ama inakudestroy. That's what I can say about the pete thing. Yeah. Before talking about pete, any weird situation ushaiona kwa studio, mtu anakuja labda na hiyo pete yake anataka afanye nayo 1 2 3 ndo mistari ziflow. That is classified. yeah, that's classified. Ingeni mani ida donje jikoni. Jack ni kaka tedo gweno. Gik migo le gweno. Yeah, but things happen. Pete iko. Yeah. Vitu ziko. Si ata pete. Eh, vitu ziko. That's what I got. Pete is just a small token. Pete is just a small token. The stakes of things. Yeah. Ni tu nyasaye bingeni rie kwa konya wejiteo thoe pe. Yeah, so. Chosen few, yeah. Forgotten few. But nyasaye poko biyo konya wil. Giji. But what I can say about pete, iko. Yeah, we've seen things. Nituwa tuwezi ongelea juu, they are very highly classified and the sort of. But it's real, yeah. Is this thing making our industry grow? Ama inatosusha kimpango. Because mpaka sasa hivi, ilitoka private, ikakuja public, mpaka mafans wakaanza kuiongelea. Because kitambo, watu walikuwa nasema tu, ile pete inakaa ya kitu fulani, inakaa ya kitu fulani, until ilikuja public. Pete yenye najua hiko, haiko public. Okay, are you on the yeah, haiko public. These guys, when you wanna show off the petes and everything, when you wanataka wa, unjua kuna watu wanapiga picha ili uone pete. That is not real. Yeah, that is inaitwa cloud chasing. But when you are nayo real, hiyo hata sio issue. Hiyo sio issue wenye watu wanafaa kuwa wanaongelea. Yeah, they don't. Haionekani. They don't show. Sio show off. Ile unajua ni matatizo na shida unaji. Wajana mambo ya pete hiyo. Now, bro, the last time nilikuja hapa, umetoa ngoma mingi sana. Ngoma zimetoka. Wewe una labda ulisema saa, tumeassume. Ama saa yako ni ile expensive kama ya Ruto. Ruto leona ni millions. Hii, tutafika hapo, but sio saa hii. Sio saa hii. Yule chukua Gikomba? Hapana. No, this is original. This is original. Na, Rolex. Naona inabamba. Yeah, this is silver Rolex original. Naweza nipatia utafuta ingine? Niko nazo. Hii naweza kupea by the way. Niko nazo. This is original, so unaiona. Unaicheki. Hebu guza. Labda nitakupa kasi yangu. Hiyo ni original. Nitalani kuwa producer. Ndio mimi pia niweze ku. Hii ingekuwa ya pete singe kupea. Ningeenda na nyota yako. Hii ukichukua hata ufai kushika. Kuna mtu aliniambia nikamwambia hii ndio amekupea nini? Akanisukuma mkono. But it's okay. Mambo ya pete, we rub it off. I don't know a lot about pete, but I know there is witchcraft and the sorceries. Iko. That is real from the Bible. Yeah. Now, tangu tukutane, tumeona ngoma mingi sana zimetoka. I think uli to promise ile day kwamba there's something big. Yeah. Na before studio, tuliona ngoma ya Prince Inda ilitoka hapa, yeah. Sawa? And kuna ngoma pia nyingi umetoa. Right now, kuna ngoma inafanya vizuri sana ya Oga Obinna. Welo, welo, welo. Vizuri sana. Sawa? Yeah. Mambo ya welo. Hata ni kuwa honest. Obinna is my very, very good friend. Karibu ni katai. Karibu ni mambi. Bro. Hii kitu mbona yendi na wangla, but he is a determined person. Like, mdaka you beat ya wangla. So, at first, he feel like maybe ana feel that wezi fanya the other beats, but ile focus yake likuwa ni apati you beats ya luo. You wanna sing about the luo nature, yo, vile wa luo anaishi. So, nika tukasikilizana, nika accept, nika sana, aya, sawa, acha tuweke. Watu wajao wakiamua kuniguro, sawa. But we thank God it's doing well currently. Almost to a million views. Eh? It's doing well. So tunashukuru. The idea likuja nayo, it worked out. Yeah. And there are more. Out from the Obinna side, so we have a very big project, Ziko. Yeah. Now, Elvis ametoa 3 songs. Moja peke yako nimetoka kwako. Is it because of labda inaitwaje amsikizani ama ni anataka kutest because pia kuanza alianza huko. Mimi whoever sikilizani na hakuna msanii sikilizani unless amenikosea I cut him off. But Elvis is a very humble artist, wise. Akona plans mingi sana, naelewa.
I think zingine mashaka public, zingine ziko private, tusha discuss na the management team yake. Atujakozana. But we like, nilipenda vile pia unajua, uwezi kuwa unakula mboga kila siku, ama ukule nyama kila siku. You have to be looking for different species za kupika. Apart from that, haya kuanza hapa utawala. Elvis alianza from Sauti Rumba, the fellow engineer, which was doing good with him. But the moment alikuja utawala, akapata the light, nyota. The nyota thing, hivi, watu wanaisema, but nyota yake ilinga hapa, atuwezi deny. Anytime amerudi pale, ama any other studio, kwanza akirudi the Sound City studio, ni nzuri juu, ameenda home. Akienda any other studio, ni nzuri juu, ameenda kupromote, ama ameenda kuexplore. So any artist, hata kama sio Elvis, any artist anafanya na utawala, any artist, apart from Elvis, mwenye anafanya kazi na utawala, akienda popote, hiyo sio chuki ama nini. That is an exploring opportunity. You unaweza panda enda pale upate new ideas from new experiences from different producers. Yeah? So that is highly recommended. Na kongole sana, congratulations Elvis kwa new episode ametoa hiyo, triple release is good. The songs are wow, nice. Zitaenda poa. Yeah. Now, growth your hangler for the second time nakuuliza. Where do we see it? Because mwaka inaenda kuisha, tuko tunaanza the 7th month, sawa. Now, where do you see it? Tumebaki na miezi mitano mwaka ishe. What can we expect between these 5 months? Ni kubaya. In a good way, yeah. Industry ochiek, manoma sana hindi. And competition is very stiff. Juu, apart from the Yankees, the biggies, au pia unajua wachi kitu. Wako ile, what is new? I thank God I've worked with some few biggies. They are very, very intelligent. They are researchers. Mtu anataka jue. What if tuweke hivi? Ni nini tujafanya? Okay, hii inakuanga hivi. Nisema tu, Prince Indama wani approach, eh? Akanambia, Jeff, the Wangla thing is good, eh? But what if to you? Londoner, 1, 2, 3. So I can promise there are a lot of very, very big projects apart from other Prince Indah. Wasani wako na my ideas and they want something more interesting. The name a Java thing, but equal with more texture and taste. Yeah, so they are creative and this year next year, I am seeing Wangla inaenda mbali sana. Kama Kenya imekuwa nzuri, eh? Wangala ina is big, is a movement juu au wasani wadogo pia wanafikiria. Yeah, wanafikiria kabisa juu unapata wasani walali, wasani wako studio, wasani wako kwa vitabu, they write, they rap, they write. Yeah, so the creativity industry iko kali sana. That I can promise. Yeah. Before tumalize bro, umeoa? Marital status, my marital status is classified. Well, where is it to side here? I figured out to pay tips and now I'm going to go to you. But nisidanganye, I'm happily married. Mm-hmm. I have one wife, mm-hmm. which is known. Yeah. Yeah, I have one wife. Which is known. Which is known. Now, bro, sisi ni... By the way, just jamaza, currently I have one wife. Mm-hmm. Tukienda vizuri, I'll continue having one wife. Tukienda vizuri sana, maybe naweza ongeza kwa sababu sasa ni nzuri. Unajua kitu nzuri, unaweza ongeza. But I'm happily married. I'm a father of a girl. Soon expecting another, a boy maybe, I don't know. Yeah. I'm happily married. Yeah. Kido jaugano namjua? My good friend and brother. Kido tells me I'm his role model. He tells me all the time. He's my very, very good friend. And I'm penda sana. What I can say about Kido? That guy is hardworking. Manze, ana push within a very, very short period. Achachukua a year. But ametoa hit. Na zinasikika. You know, that is a very, very big warning to us who have tried staying. Though me na siko na us, mimi bado niko na Kido huko. But he's doing good. Nampenda sana. Hey Kido, popote ulipo bro,
keep pushing. Anampenda sana. That the guy is good. Anajituma kabisa. Mm. About Kido. Kido, every time tumekutana naye lazima asaidie vijana kama sisi ambao sisi hatujaingia kwa ndoa. Sawa. Mm-hmm. Wewe umeingia kwa ndoa, uko na mtoto. What can you tell us sisi ambao bado tuko tu hapa nje tuna malinga malinga? Mm. Kama una kazi, tafuta kazi usitafute bibi. Kama uko na kazi, tafuta pesa usitafute bibi. Kama uko na pesa, oh, hakuna shortcut. Or else you'll regret a lot sana. Yeah. Sina experience sana kwa ndoa, sio ile, sio haijatujakawia sana. You, I think ndoa yangu ni since the birth of Utawala Studio. Yeah. So tuko hiyo area. It's good experiencing, na experience with mob, but whatever I can tell any artist sana sana who wants to marry, tafuta pesa. Tafuta kazi, tafuta pesa alafu. Yeah. Just like that. Hivyo tu. Simple. Ongea na wasanii bro. Wasanii. Msikize producers wengi. wasanii wanafaa kusikia producers wao. Wasanii wakuwe creative. Wasanii hakuna shortcut. Usanii hakuna shortcut. Hakuna. Hiyo naye naweza assure. Hata uende na pete gani. You still have to be working hard. Kama watu wengine, you have to be jituma. Kama uko na pete na kupea do, uwezi enda unajituma kwa ground unataka kuimba live. Lazima uende live, lazima uimbe. Ni kujituma kila mahali. So pete won't help you, wewe. Pete itakusaidia. Tafuta do, work hard, tafuta pesa. Pesa ndio itakusaidia na Mungu, that's the most. God ndio mambo yote. Bro, mimi place nimefika, place wasani wangu nimeona wake grow. Sasa hivi wasani wangu wana kuna Mondi Wuod mbee hii. You see, the guys, kuna Elvis Kadori, I can say kuna Papati, kuna wasani wengi. Tuko hapa Piara na Kwino Shogo, doing well in the industry. We thank God for her, kwa sababu sahi, anashika vizuri, yako na ile pati yake. Sahi, I think sahi kama kuna msani anataka kuto, nisema aje. Kama kuna msani anataka kubreak monotoni ya wanaume, ni Kwino Shogo. The girl is creative. Na pia na nini, anajituma. Hakuna Shogo pace. Ile mambo nilisema. Yeah, hakuna Shogo is hard working. That's why I'm saying she's hard working. Mm-hmm. Analipa and si ati kulipa ni main issue, but mm-hmm. Napenda vile anajituma. We've talked with her. Hakuna Shogo, anza live, alikuwa magopa kidogo, but sahi, hapa Kisumu nzima. Always kwasa kumention Hakuna Shogo as one of the best live performance artists. Yeah. So wasani wa kike mjitume na mlipe studio. That's you know. Kama unataka kuwa safe pesa, look for sponsors. That's hapo ndio kuna problem. Sponsors. But I think look at other female sponsors. They can help you guys. Yeah, si lazima utumie mwili kulipa hizi small tokens. That's what I can advise artists wa kike. Wanaume mjitume. Kingi haifai kuwa mtu moja ya come here, year out. I think we need to be seeing the switchings. Hiyo ndio itakuwa tamu. Unajua mtu akikuwa monotonous, watu pia hata wataboeka. But thank God, the legacy wanaacha inaonekana. Mtu asema, sai, for example, sai, watuwezi anza kupika story ya Wangla, tuwacha kumention na kina Tony Nyadunda, kuna Sogo wenyo. You say they are there. Hata wengi wao bado wako live, but sini walifanya, ilionekana. And now, as much as maybe hawakuwa successful sana, ile wakati unajua. But wali create a very, very strong foundation. Hadi wamefanya sayo Angla, inasikika almost kila mahali Kenya nzima. So hatuwezi wa assume. The same thing with the new generation of Angla guys, like kina Emma Jalamo, Prince Inda. So whatever they are doing, itakuwa kwa books zetu za Angla. So hata kama, eventually, wanatoka pale, you see. But when you wanaingia, they should be learning nini wako fanya right. Kama walitumia pete, sisi tuzitumia pete. Ama kama wako tumia pete, sisi hatufai kutumia pete juu. You see, how we may make it without the thing. So why we? Yeah, so ikuwekwe hivyo. Ningependa watu wa learn from wenye wamewashinda. Usiwe mtu wa, nimeshafika mara, sitaki kushare ama nini. Learn from wenye wamekushinda, share with wenye wamewashinda. Na ni hivyo tunaweza grow. Juu, after all, tuna battle kitu moja. Ni poverty. Yeah, so mtu asikuja anza kupigana na msanii mwenzake. Oh, nani
Umenikumbusha mambo za song, sijui mtu amechukua song ya mtu ama nini. Hiyo inaleta vita kwa industry. And I don't take it lightly, Ju. Unajua, soon we are becoming the fathers of the industry. Kama watu wengine wanatuachia. But the norm of lyrics na ya nani, huyu amechukua parody, huyu ameimba song ilimbwa kitambo ama nini. So there's something we call creativity. I would like to address this. There's something we call creativity. Creativity is when nimesema mama. Wewe unaweza sema mama. Unaita mama yako. Mama. Mimi nimesema mom. You see? Tumesema the same thing but you know different ama maybe nisema umesema oh hiyo mtu anazama hiyo mtu anazama nimesema kwa English umesema Kiswahili mama mom. Naweza sema mami umesema mom. You see? So the same thing but so wewe niambia wewe ukishasema baba mimi siwezi ita baba yangu baba. So the mambo ya so mtu ametumia lyrics ya mtu mwenzake ama nini. I think wasikilizaji ndio wanaleta hii sana but they should just broaden their ears. Waanze kusikia why ama how wewe umeleta aje na mbona umetumia hivi. So hiyo ndio itatusaidia. So wasikilizaji wenzangu, let's just support this artist. Mambo ya lyrics ama olenyo. lenyo the lenyo thing kuna kitu naitwa translations with creativity. Mtu anachukua song ya Kikongo kama naelewa. Wewe uelewi Kikongo, ni kuja ni translate in my own words and you unaweza elewa. That is, I call that creativity. Yeah, that's it. Juu ni hivyo hivyo tu vile vitu zinaweza fanyika. So wasanii wajipende. Mambo ya kupigana pigana, managers wajipende. Alafu managers wasikula wasani. wasani wanalia. So, managers. My take on managers. Managers will be wise. In fact, kama kuna manager sio wise, I think it's not worth being a manager. Managers, wenye nimekutana nao, mostly are wise. Juu unapata mtu anakuambia, this is my plan with this guy. Maybe hawatimizi, but mimi ningependa manager yeyote to make plans zako chini na msanii. In fact, it's high time managers kama wanaza sign an agreement na wasanii. Hata kama ni 2 years ama 3 years agreement. So this is my idea. Mtu kama ni manager, akuje na agreement papers. Ama msanii akitafuta manager, wakae agreement chini na lawyer. Waseme, tuko in contract na wewe as my manager for 3 years. This is our lungonango, targets. These are working terms and this is the target maparoni within 3 years. Wanyalo achieve makama again. So hiyo inazasaidia industry sana. Isipate ati kama tumesikilizana tunakulipa hii, isikuwa ati sasa pesa ikikuingilia unachukua some percentage out of the unapiga pesa mingi. Wasani, ili wakue wajanja, weka pay bill ama till. Mtu akilipa inaenda kwa account yako direct bank ama kwa mpesa. Though I don't advise mpesa juu wasani pia inaweza kukuja kama uko njaa utumie pesa vibaya . For growth of the industry, msanii atengeneze pay bill ama till, kila kitu iende kwa accounts zake kila month ama kama kuna every payment season kwa manager wako na wenye wanafanya nao kazi. Kila mtu awekwe elela ni pesa kama odonja account this term, this year period, this is how we pay you. Kila mtu shukwe yake. Kick manager they go pesa ma extra koja customer pesa na ukubinite. Pesa no the director ya account. Kick manager njiz. Uonubawa mwara mwara. In fact, ata uonubawa wenye ubawa wanaza change. Managers wabawa waanze kusema atuwezi walipa cash. Tunalipa kwa account. So ikuwe ni, hivyo ndio ikuwe inafanya kwa industry. Yeah, I think that's nice. Asisema ati, we msani tuli agree tunakupea 70 na nimepiga so 30 ni yangu. Asa alafu kwa hiyo 70, anataka nani mlipe. Hiyo ni mbaya. Alipiga so, ingie kwa account. Yaki likuwa pesa ngapi na mlipa, hiyo ndio namlipa. So I think that is better. Hiyo ni za saidia industry. Kwa raka sana, because tulikuwa tumalize. Sero Yotna, tulisikia, watu wakapenda sana. Right now is one of the best songs. Tumesikiza so far, sawa. Mkakuja mkafanya remix. So kakua the Sero Yotna. Yeah. Imefanya vizuri sana. Apesi, mimi nimesikiza song. Vasi Apesi ni kali, sawa. Mbona mliamua, you bring in Apesi, ndio at least the Sero Yotna version pia kuwe noma. Ilikuwa
first of all, I think it was my idea. I don't know why I did that, but we thank God he made a vizuri. Currently, they're working on a video, which is going to be good. Reason related to idea. You see the people like Wasafi people, Yudoka Tomachiel, Kosegoe, example, the same you say Roteke, Kosegoe, Gijapmsani, Tudoko trend, co trend, Komomano Rumatini, Kataka Poro trend, Tudoka, Yudoko Kaumsani Morbema, Mabe Nigi Nini, and Gipat Mora Sector Moro, Gichakitimokola, remix. Sani remix, so I'm going to remix start. So you see that thing, ile, ile ni kitu nasaidia msani. So wanazasikilizana na terms zao kama wasani, wakishafanya ile remix, ana atakuwa na gain tu. Yeah. So I think that's an idea mwanya lo introduce by industry. Zikuwe tu ukishatoa song yako, yu inakuwa katu yako. Yeah. Asa awezi kula more with it. There is a way you can earn a lot through doing different versions of it. Eh? So unazaleta msani mingine. That's why we did that. After Pesi, tuzaleta leta msani mingine, ata mnande, ama mkikuyo. So, tunafanya different versions of the Serotech thing. So, message ni ile ile, but different tests. So, I think that can be better ikiingia kwa industry. Ata kama weni msani msikia songi ya mtu imekubamba. Sama, Nyatanga, but tomorrow when you kikulu kanyama meet, gambo bedo part of the remix, to bring up a new idea. Same thing, mini takuja tuwa maybe ata na korasi yangu. But we redo the thing. Yeah. Inatoka smart. Tunazapunguza tota many seedless ikuwe too much boring. But the idea ikuwe ina work. Yeah, iyo ni better. I think iyo iko smart. So, idea no kanya lobe the industry ka eto wanya lo grow be mangeni. Iyo do akoro chuki moko mangeni ka bedo maonge. Kabisa. Kisete mwarado, wachile bana thumni omi ya katama 200,000. I think bana cham 50, watimu kolabo. Wachako ngea nonya kilo mara mnaade. Na hivyo tu. Ama, nini, wa record, okachuli, watawadu chamu copyright smag, the remix. Ya, na hivyo tu. Hiyo wasani wanazakula. Hiyo ni smart. Mm. I think that's all from me. Thank you so much for your time, bro. And keep on doing the good work. Siku moja tukikuja, utuchinje mbuzi ya kufungua studio, tutabaringi studio. Mbuzi hiko. Mbuzi hiko hapa. By the way, tunachinja mbuzi lini? Soon. I have a plan. I can't say it out, but it's big. But I promise there's something big. Hopefully this year. God willing, this year. It's something lazima shake industry kidogo. But I'll be using my seniors. What are this idea kwa my ideas. I'll take the idea to them. I can't without them. You see, ikuwe ni kitu ya umoja. So I have a very big plan. Very big event coming. It's an event. So to achieve. Yeah. It's promised. God is working. Yeah. Tukifika hapo, tutaona. Yeah. You'll interview me on the same. Yeah. God willing, Mungu atusongeze tu hai na kila ndoto tuko nayo ziweze kufika. Sawa. So guys, sina la ziada na whatever Jeff amesema, ukichukua positive up to you, sawa. Ukichukia negative, it's good, sawa. So guys, thank you so much and see you next time. Wetu andika kalambwada na hii ni Mzuka Kibao TV.